zile wizara zote za maana, wizara ya kilimo, wizara ya afya, wizara ya industrialization, wizara ya barabara, Rais Uhuru Kenyatta amepea watu wetu, amepea Waziri Munya, amepea Kiunjuri, amepea Masharia, amepea mama wetu sisi Tikaliu. Wale watu wanatufinya ni wa huku kwetu, si wa huku kwingine. Na hivi tole ni hivi wenyewe. Nataka kusikuliza Waziri Munya. Ukisema kava ya simu ati ni counterfeit. Nani amekwambia tumekataa hiyo counterfeit? Nani amekwambia simu yetu itapata homa? Kama hautuonyeshi ile factory iko hapa ya kutengeneza hizo vitu unaita counterfeit. Wacha watu wetu walete kutoka China. After all, mnasikia China imeendelea mambo ya viwanda. Iliendelea sababu ilianza ku counterfeit vitu za Europe na vitu za America. I am encouraging counterfeiting of anything that is not produced here locally. Kama ilikuwa produced hapa, tuonje ni wapi tukanunue hapa. Kama haiko hapa, wacha tufanye counterfeit, siku moja tutajua kutengeneza genuine. Pole pole tu. Na kutiloki kia adwa itule. Na mimi nauliza rais tena ufute huyu Munya. Futa yeye. I am repeating again and again. Mambo ya inspection ya mizigo. Alisema inspection ifanywe huko ngambo. Na ni pesa mingi watu wanatumia. Si afadhali angesema ifanywe hapa, vijana wetu wapate kazi hapa hapa. Sasa makazi unapeleka ngambo. Mizigo unasumbua watu. Hapo mbeleni watu wetu wa biashara walikuwa wanachukua container moja, wanagawanya, weka yako hapa, weka viatu, weka nguo. Sasa amewaambia ati container lazima ikuwe na kama ni viatu, viatu peke yake. Unajua shida ya hii Kenya yetu. Kuna watu wengine ukiwaambia ya kwamba hamkukula jana, wanakuuliza kwani ulisahau kupika. Hawawezi wakafikiria ni chakula huko wanayo.